Wakapanga kabisa kama wakiulizwa wameanza kudeti lini, watasema ni zaidi ya mwaka mmoja. Washikaji wanapanga majibu ya pamoja ili uongo usije kutofautiana. Basi bana, washikaji wakakutana na wana kibao hapa. Hao wote wamesoma pamoja. Queen naye akaingia yuko na mume wake. Salamu nyingi zikapigwa hapa mtu wangu. Utambulisho ukafanywa wa maana tu hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Queen akasema Teni na Dayo wamependezana sana. Hata shuleni walikuwa natamani sana Dayo na Teni waishi pamoja. Hatimaye imetimia hapa. Washikaji kibao waliwasili eneo la tukio. Yani ilikuwa ni kumbukumbu nzuri kishenzi yani. Baada ya muda watu wakaingia kati kusakata rumba. Yani watu walikuwa wanacheza vibaya mno. Dayo akamwomba Teni kama vipi nao waende wakacheze kwa sababu Queen na mume wake nao wameingia kati. Wakati wanacheza wakajikuta wameshindwa kuzuia hisia zao. Huku Queen anatazama tu. Likapigwa busu moja la maana sana hapa. Teni akajishtukia, akawa amesepa. Queen haelewi kinachoendelea hapa. Ikabidi atoke nje tu. Dayo alipotoka nje akamkuta Teni na wasiwasi kishenzi. Kuna shida gani? Umenibusu mbele za watu. Sio sehemu ya mpango wetu ule. Usiniambie hujahisi chochote. Ule ni mpango. Haikupaswa kuwa hivyo. Mchizi akasema anampenda Teni na amempenda kwa muda mrefu tu. Usije kusema hivyo tena mbele yangu. Teni akataka kusepa. Mchizi akamzuia. Teni akasema anamuona kama rafiki tu, hana hisia zozote juu yake. Kwanza wamedanganya kwa kila mtu, familia yao, marafiki zao, hadi mtumishi wa Mungu. Kwanza kwa nini tunafanya haya? Kuna wapenzi wetu wanatusubiri huko nje. Tunapaswa kuacha. Mchizi akaondoka kwa hasira. Inaumiza kishenzi yani. Mtu nampenda, halafu anasema hana hisia na wewe. Isikie tu kwa mtu. Dayo akaja kulewa hapa, maana na mawazo kishenzi yani. Alipiga vodka za kutosha tu. Kisha akaanza kuropoka. Si mnazijua pombe zilivyo zinasemaga ukweli ukishalewa. Wakati anaongea akaja Queen. Alisikia kila kitu. Dayo akasema mambo yote ambayo wanafanya ni uongo tu. Wanadanganya kuwa ni wapenzi, kumbe wamefanya vitu kwa mkataba. Queen akapata pointi hapa. Anataka kuaminisha watu waliosoma nao. Unaamini hilo? Queen akapata maelezo yake hapa na nini, akawa amesepa. Akamkuta Teni bafuni. Akasema alienda kumnunulia champagne mume wake. Akasikia maongezi kati ya Dayo na mhudumu. Akasema mnaigiza huu uhusiano. Usiniambie ni kweli. Ni miaka mingi imepita. Umekuwa ukinifuatilia. Unataka nini? Teni akawa mkali hapa. Akasema hawapo kwenye mahusiano kweli. Wametengeneza tu hiyo ndoa feki. Kapani kisasa hapa. Unataka nini wewe? Unataka nini? Queen akasema mlivyokuwa mnacheza, alivyokubusu. Nimeona hiyo hali miaka 20 iliyopita. Usijidanganye mwenyewe. Yule mchizi anakupenda. Naamini wewe pia unampenda. Usiuumize moyo wako. Haya, baki hapa. Mimi naenda zangu kumhudumia mume wangu wa kweli. Lakini fikiria nilichokwambia sikuchukii. Teni alilia kishenzi yani. Teni akaja nyumbani kwa James ana mawazo ile mbaya. Akataka yamalizie mawazo yake kwa James. Anahisi pengine akifanya ngono ndo hasira zitaisha. Sasa wakati wakiwa kwenye purukushani, si akamuita James Dayo. Pale pale hamu yote ikaisha kwa James. Unaita jina la mwanaume mwingine mbele yangu? Hata kama ingekuwa mimi aise, nisingekubali. Huku Dayo akarudi nyumbani amelewa vibaya mno. Akasema ulikuwa sawa kuhusu wanawake, ni kama nyoka tu. Kumekucha asubuhi, Teni kaamkia nyumbani kwa James. Akakuta ameandaliwa breakfast hapa na nini. Teni akasema mahusiano yake na Dayo yameisha. Ndio maana akaja hapa jana usiku, hakuwa na sehemu ya kwenda. Aliona hapa ndo sehemu sahihi sana. James akauliza, kwa sababu uko single naweza nikakutoa out leo? Teni akakubali aisee. Huku mchizi ameshtuka na hangover kibao kichwani. Akakuta message ya kaka yake kuwa amemwandalia chakula kiko tayari. Wakati anakula akasikia mtu anagonga mlango. Alipofungua alikuwa ni Beatrice. Amerudi kuomba msamaha baada ya kuona picha za uchumba za Dayo na Teni. Dayo alikuwa anamtazama tu. Beatrice akaongea mambo mengi kinoma yani, lakini Dayo anamtazama tu, yani kama amuoni. Dayo, wewe ni mwanaume bora sana. Naamini Teni amepata mtu sahihi. Dayo akasema ameachana jana usiku na Teni. Hizi taarifa zikawa nzuri sana kwa Beatrice. Akaomba warudiane kama vipi, lakini Dayo hakusema kitu. Alikuwa kimya tu. Teni anampenda sana Dayo, lakini ujeuri tu ndo unamponza mara nyingi. Wakati wote anaitazama pete ambayo alivishwa na Dayo aisee, imebaki kama kumbukumbu tu. Alipotoka tu nyumbani, Dayo naye akaja kumtafuta hapa kwake. Mchizi aligonga kaita sana yani, lakini palikuwa kimya tu. Kumbe Teni naye amekuja kumtafuta Dayo nyumbani kwake, lakini akakutana na Beatrice. Dayo anajua kabisa Teni yupo ndani, lakini hataki kumfungulia mlango. Huku Teni akasema amekuja kumuona Dayo. Beatrice akasema amelala, maana amechoka na shughuli nzito ambayo walikuwa nayo leo. Mtu anayeambiwa amelala yupo kwake anamtafuta Teni. Beatrice akamshukuru Teni kwa kumwachia Dayo, lakini Teni roho ilimuuma kishenzi yani, maana anampenda sana Dayo. Halafu kaambiwa amemaliza shughuli na Beatrice. Noma sana hii. Sasa kila mmoja akawa anateseka kwa namna yake. Mapenzi yanawatesa sana hawa. Ikafika kipindi Teni hata kazini haendi tena kwa sasa. Muda wote amejifungia ndani tu. Aisha kaja analalamika kishenzi yani. Akamtaka amka aende kazini, asije kukosa mkataba aliyousubiri kwa muda mrefu aisee. Sasa Denora na baba yake wote waliteseka kwenye mapenzi, hadi ikapelekea wote wasioe. Kwa hiyo Dayo naye anaona hiyo ndo njia sahihi ya kupita hata yeye, maana anateseka sana kwenye penzi lake. Denora akasema makosa ya baba ni yake na makosa yangu ni yangu. Wewe una ukurasa nyingi sana wa kuandika. Umeshaona makosa yetu. Kwa nini usiyaepuke sasa? Ukiniuliza mimi, wewe ni mtu mwenye bahati sana, kwa sababu na mifano miwili ya kujifunza. Wewe na baba mlikosea wapi? Denora
Denora akasema walipoteza muda mwingi sana kulilia mapenzi, wakajikuta wanapoteza vitu vyote. Kwa hiyo Denora hataki kabisa mdogo wake afanye makosa ambayo walifanya wao. Sasa leo ndo siku ambayo Dayo anasafiri kwenda Zambia. Wakati anaweka vitu vyake kwenye gari, akaja Aisha hapa. Anasema kuna dharura imetokea, anapaswa aende kumuona Teni aisee. Aisha akamleta Dayo hadi ofisini kwake. Mchizi akashangaa hapa amefuata nini tena. Walipofika ndani, Aisha akamtaka asubirie ofisini kwake. Mchizi alipoingia tu akashangaa kumuona Teni ni mzima kabisa, wakati aliambiwa yuko kwenye hali mbaya. Aisha alidanganya, alitumia hii mbinu ili Dayo aje tu, la sivyo mchizi asingekuja hapa. Teni akasema wote walivunja sheria za mkataba. Dayo akasema hajavunja. Queen alijuaje? Sijui alijuaje mimi. Na kuhusu Beatrice tumeachana muda tu. Ilikuwaje kavaa shati lako? Hata mimi sielewi. Yule anapenda sifa. Inawezekana kufanya hivi ili akuumize tu. Teni akasema ameshampata mwenza wa maisha yake. Hongera. Akasema sheria ya mkataba inasema kama mmoja wetu akipata mwenza, anaruhusiwa kuvunja mkataba bila malipo. Teni akasema ameshampata mpenzi wake wa maisha. Nimempenda huyu mtu muda mrefu sana. Teni akasema Dayo ndo mpenzi wake wa maisha. Mchizi akashangaa. Akasema hakutaka mchizi aondoke nchini bila kuongea naye. Kumbato la maana likapigwa hapa mtu wangu. Penzi jipya limezaliwa hapa mjini na nini. Sasa hawa wawili wakarudi tena kwa Pastor John. Pastor akawauliza, upendo unamaanisha nini kwenu? Wote wakakumbuka nyakati zote nzuri ambazo walipitia kama marafiki, hadi wakati wa ndoa ya uongo pia wakakumbuka. Dayo na Teni wakaishia kupendana na maisha yao yakawa vizuri tu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu. Linaitwa Love Treat. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine, bye.